Asante na karibu tena katika YouTube ya Ayasa 48. Leo nataka naonesheni wire tunnel bike ambayo ni kwa special tu kwa Tigo na inakubali muda wowote ule. Nafanya kama hivi, tunaingia hapo, uta close, usha close uta connect hapo. Utasubiria hadi muda utapoanza kuconnect, baadaye utaendelea na kutumia. Kama hapo itakuwa tayari, ukibonyeza hapo utaongeza dakika. Mimi sita kuongeza dakika. Na hapo ukitaka kupata reward muda kwa nyongeza utabonyeza hapo, mimi sitaki. Looking for international premium television entertainment with the difference, then CG. Uta skip hapo, naenda kufanya vitu vyangu kama hivi. Nitaingia Facebook, simuona Facebook imeingia, imekubali. Nitafanya mambo yangu, nitatoka tena Telegram. Umeona vitu kama hivi vishaingia, hata vishajibu. Muona, tenda WhatsApp kama kuna SMS itakuwa ishaingia. Muona, hii ndo wire tunnel bike ambayo ni kwa Tigo tu na inakubali. Asanteni na karibu tena katika Ayasa.